watoto wako, hii dio ile mali niko nayo. Na hii mali niliipata kwa njia hii. Na ningelitaka mtunze hii mali kwa njia ile mzuri. Mimi nilifanya kazi usiku na mchana kwa ajili yenu. Na hii mali yote nikifa, nimekuwa nikijinyima mali. Lakini ningetaka nyinyi biashara hii muendeshe na muendeshe vile nilikuwa nikifanya. Shamba hili nilikuwa nikifanya hivi, na kwa hivyo muendelee hivi. Hata niko na proti iko Mombasa, ingine iko Kisumo, ingine iko Nyeri, ingine iko wapi. Hiyo yote nikifa itakuwa mali yenu. Haleluya. Lakini kabla ikue ya mali yenu, kama mke wangu yuko, yeye ndiye atakayewagawia, sio mimi. Haleluya. Bwana asifiwe. Ili unajua wakati mwingine tunakaa kama hatutakufa. Nani atakufa mwaka huu? Achili kono naendelea kuzika watu. Hata mwaka huu kuna wengine tutazika wako hapa. Prepare yourself. Haleluya. Hiyo hapana kitu kigeni. Ninasema hivi tunasema ukwano muhakatuga kwa natuinge kweria no kyoria genene tegeki ukaobane. Si baada ya mazishi, lakini hata vijana, tuwapigie wale vijana walitoa kiti niti yao makofi hapa. Wasee vijana, lakini pengine niliwakuta huko ije, sijui kama wako hapa. Mlifanya vizuri sana. Mlionyesha mkufa kila mtu atafanya nini. Lakini sisi wasee na wamama wale tuko hapa, tujitayarishe how we can hand over whatever we have to our children. How we can hand over mali yetu kwa waume wetu au kwa wake wetu. Pana ficha mambo yote. Unajua mke wangu anajua pini ya simu yangu. Huyu anajua pini ya simu yangu. Haleluya. Anajua. Si unajua? Na hapana ficha yeye. Kwani nikificha yeye, nikikufa nani atakuwa akisubuka namna gani? Toa mali yako, mwambie mke wako hii ndio niko nayo. Pana wewe wakati uliolewa, si uliweka nini yako wapi, certificate yako wapi? Hapo. Kwenda kwa hiyo mfuko utoe kile yako nacho. Sahi. Au hata, lakini usiende kwa sababu najua naweza kukusukuma hivyo kidogo. Sahi. Bwana asifiwe. Ninasema hivi, tuanze kujitayarisha kila mmoja na kutoa mali yake na kujulisha watu wake anakaa namna gani. Bwana asifiwe. La mwisho, tujue wakati tutatoka dunia hii. Biblia inasema hatukuja na kitu na hatutarudi na nini. Maneno ya mwisho katika 1 Corinthians chapter 6 and verse 6. 1 Corinthians chapter 6 and verse 6 inasema hivi, warakin utaua pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Kwa maana hatukuja na kitu duniani na tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana senye kudhuru siwatoshacho wanadamu katika upotefu na uharibifu. Maana shina moja ya alama mbaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambao wengine hali wakiitamani
hivyo wamefarakana na imani na kujichoma na maumivu mengi. Utaua righteousness na kutosheka na kile ulicho nacho, ndio utajiri ulioku. Kwa sababu ukifaa nguo, ukipata chakula, unaweza kuridhika. Na hebu niwaambie wasee na wamama mlio hapa, kwa